kitiba nyembo. Mwana wa ba. Shazi yaku. Tumba. Zodo, wait. Ai. Ni yangu la madembo. Boy. From Sia. Digomi chuga. Monogeni wa subuhi. Karibu babu. Niko bofre yako. Bofre yangu kwa nani? Mzee unaibu. Ituma umutwa sucha. Yani achi unamocha. Venu ili dangacha. Ikonjwa na mochu. Wanabo konjwa lele na manuwe. Wahosishi masana. Weta munyatea ube ya china ndome. Yes. Ikonjwa na mzee ube mule kwa panya. Ono yalo misaju. Ekoro viwondi. Mboko male soto. Iniwa mbuta anjo. Nunyemya lombakalo itube jini. Iya tumashi unda kena ula nsenge nicho sangabe numule hope. Abe, na inyemya buwana. Ino sechi wale muwana lufalanga. Sasa ni mbuta we. Bale mwilu chewi mwene. Ino si kuya tuende mama Sherry. Chekene na u Sherry ntakupa ya mato Sherry ntakupereka kwa Sherry tutakula mozo Sherry nungu wabisu waka Sherry nungu wata mbombo Sherry. Hei yuhunda. Leana na chove ndume. Abo bakaka yako akili abana. Mbangoni. Tabashi kokonde. Ino si ni mweni ope blume nos. Sherry ni uweka bizu Sherry chakoli. Wa kizazi kipya mwana wa ma we uko mzee unataka tukuite boyfriend mzee unanyona mzee bukwa nane atitoko hungwa boti changwa na mbokoma mwiche shiko mumona bimboko nyata byase nikomanya bya matokoko washiwe ite watindikwa atindikwa bala isho onkonda meshi onle a wala moko ndwale le na manuwe wa osisi masana weta munyate Le TV Kionga Mwenye mia na Sina kona wa shikone ale Eti mzee ya kuwae Mimi sikubali Niko bofre yako Kwempoli Ida unagakili Wagosishi masana Tomose wae Tomose wae Yes Mbakalobe dada Tomose wae Ambachiko mina bichilenge Ambachiko mina bichilenge Abe na inye miabwana Tomose wae Tomose wae Na shiloba Mbakalobe dada Tomose wae Mango chile dawae Wela ine Ale mwilu cha wimwene Chile dawae Wela ine Ta ole ongana Wela ine Chicho chile dawa Wela ine Bamo tenda nivo sho okonda Bamo tenda nivo no olea Bamo tenda nivo ni naneke Buli bucha na ine No unda obe suku chose No vano obe suku chose Sherry ntakupa ya mato Sherry ntakupereka kwango Sherry tutakula mozuri Sherry No uwabisu waka Sherry No uwata mbombo Sherry Eee yu unda Wa kizazi kipya Mwana wama Ni muhina na vano vana vana Teachers music Elengi Ai, adimino masaputa Star boy Willi mapesa Amani My promoter Zedi boy Bonge Ai, lo watabo yongsi Brother Wilson FBI police From Bolly Grimm I'll be on the mix. This is amazing.